kukuta. Leo kuweza kumbwa kukula unaona. Kukula kuku, kukula kuku. Strong. Eh, nani? Ah, ni watu wa census. Eh, unatakaje? Nataka kuhesabu. Eh, ni guest gani na wifi hapa? Eh. Eh, check hiyo buda. Uko na kiti hivi nchi ngapi iko? Ametumia 42 Samsung 42. Uko na stove? Ah, mimi niko na kuka buda. Check hiyo ya. Eh. Kuna vile tu magongo na kiu hapa nje. Eh. Nadai waba. Kwa maji ya kunywa hivi. Haina mambo. Sawa.